اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada kwa wingi kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo mkiendelea kufuatilia Maalim Shaban, tupo katika muendelezo wetu wa vipindi vyetu kama ada yetu ilivyokuwa, tukiwa tunakumbushana kunako mawili matatu, pia tunakopeana tunastafidi kunako mawili matatu. Wapenzi watukufu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa rehema yake na mapenzi yake kutujalia mpaka sasa tumekutana tena katika muendelezo wa vipindi vyetu. Hii ni rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama si Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kwa rehema yake na mapenzi yake, kwa kweli tusingekuwa tumekutana tena katika vipindi vyetu hivi. Tulikuwa na wenzetu wengi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachukua, wametangulia mbele ya haki. Wale waliotanguliwa sio ni wajinga na sisi sio ni wajanja, hapana, isipokuwa ni kudura ya Mwenyezi Mungu. Naam, mpango wake na shaani yake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anaipanga. Kikubwa tuombe dua ndugu zetu waliotangulia, baba zetu, mama zetu, mashangazi zetu, mabibi zetu, mababu zetu, waliotangulia mbele ya haki, kwani waliokwenda mbele ya Allah hawana kitachowasaidia zaidi ya dua zetu. Kila mmoja kwa wakati wake apate muda wa kumwombea mzazi wake, kila mmoja apate muda wa kumwombea ndugu yake maruhumu wake, kila mmoja apate muda wa kuwaombea ndugu zake waliotangulia mbele ya haki, kwani ukiwa na sifa ya kuwaombea wenzako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hata wewe pia utakapotoweka duniani, Allah atawatafuta watu, atawachagua watu wa kukuombea. Naam, wanasema kwamba albirru la yabla wadhambu la yunsa, wema huwa haupotei, hausauliki, haupotei na dhambi pia haisahuliki. Naam, kwa ajili hiyo ndugu zangu, tuko katika muendelezo wetu wa vipindi vyetu vya tiba kama kawaida yetu. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tumezungumzia masala mengi sana kunako masala ya mtu kuingizwa uchawini, masala ya mtu kuingizwa uchawini pasina mwenyewe kupenda, na mtu namna gani atakavyotoka uchawini, tukaeleza kwa kadiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa muafaka wa kuelezea. Ndugu zangu, ile subiani kila Allahu Akbar bado inafanya vizuri kweli kweli na zinaendelea kuisha. Hii ndio ile subiani kila, nilisahau kuiweka hapa. Hii subiani kila ina mambo mazito sana, watu wameitumia alhamdulillah. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, mnaofuatilia Maalim Shabani, kuna masala watu wauliza, alafu maswali ambayo yanayoulizwa siku zote ni yale ambayo yanajirudia. Ndio maana nikasema ndugu zangu kwamba haya maswali yanayoulizwa na ujirudia, si kila mmoja alikuwa ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Mwingine kaingia jana, mwingine kaingia juzi, mwingine ndo kaingia leo, anakutana na klipu hii anasikia mazungumzo, mwingine kaingia kaikuta klipu iliyopostiwa saa nyingine labda mwezi uliopita. Sasa ana haki ya kuuliza, usije ukamwambia. Na walioingia katika vipindi vyetu kutazama si mmoja, unakuta wameingia zaidi ya watu, saa nyingine 100, saa nyingine watu 50, saa nyingine watu 20, wanakuuliza maswali. Lakini maswala ambayo wanakuuliza wenda kuna vipindi katika klipu zishapita, saa nyingine za mwaka jana, mwaka juzi huko, miezi zaidi ya 6 ushajibu hicho kicho. Lakini mtu anakuja kukuuliza leo, huwezi kusema kwamba hicho nishakijibu tayari, kaangalie huko. Wewe utajua title gani uliandika hiyo mada ambayo umeshajibu, yanaweza kaitafuta na asiione. Ndio maana yale maswali yanapoulizwa huwa tunapenda kuyafanyaje, tunapenda
tunapenda kuyarudia, kuyajibu ndugu zangu wapenzi watukufu. Na nyinyi ambao si wageni wakongwe, basi msichukie kwa kule rudia kujibu maswali, kwa sababu tunarudia kwa faida ya wengine, tunarudia na kwa faida ya sote. Inawezekana pia mtu mwingine atakuwa amestafidi au hakuelewa vizuri. Ndugu zangu, kuna kitu kimoja leo katika kipindi chetu nataka nikuvumbue au nikukumbushe. Katika maisha ya mwanadamu siku zote kuna watu wanasema kwamba wana mtindo wa kujiona kila kitu yeye kamaliza. Kuna watu wana tabia ya kuona kila kitu yeye kafanyaje, yeye kamaliza. Kwa mfano, unakuta mtu yeye sangine labda anaka uwezo fulani, labda anafanya biashara fulani, Mwenyezi Mungu labda amemjalia. Basi endapo atakapokuja mtu kumuomba msaada, mtu tu wa kawaida au mtu katika familia au katika ndugu yake, bana na shida kiasi fulani, au naomba unisaidie kitu fulani, basi akimwangalia ile PRS yake, yule anamhukumia kama ni mzembe katika kutafuta. Yani ni mtu ambaye yeye kazi yake ajishughulishi, ndio maana anakuja kuomba. Leta angejishughulisha singekuwa. Wako watu desturi yao ni kuomba. Lakini kuna mwingine unamuona kabisa huyu mtu kaja kuomba kwa kakwama. Sasa kuna kitu nataka nikufahamishe. Tumia kauli kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Musa kwenda kwa Firauni. Alimwambiaje? Waqula lahu qawlan layyina. Ukienda kwa Firauni usiende kumzungumzisha maneno magumu, mwambie kauli iliyokuwa laini, kauli nzuri. Kwa maneno mazuri hayo anaweza akarudi kwa Mola wake. Shanifahamu vizuri Lakini kwa sababu Firauni yeye tayari ashakuwa amejitangazia kwa yeye ni Mungu, japo na maneno mazuri aliyoambiwa, lakini bado hakuwa ni mwenye kuongoka. Pointi yangu sitaki kumzungumzia Firauni, nataka nizungumzie Musa alipoambiwa na Allah, unapoenda kwa Firauni zungumza maneno mazuri, japo mimi Mungu ndio ninayekutuma. Allah alikuwa na uwezo wa kumwambia nenda kamwambie akubali Uislamu Firauni. Atake aingie kwenye Uislamu, asitake aingie kwenye Uislamu, na akome mara moja kujiita Mungu Firauni. Lakini Allah anamwambia Musa nenda kwa Firauni, lakini mwambie maneno mazuri, mwambie maneno kwa upole. Inawezekana akakumbuka, akatanabahi, akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu ya wazi Firauni huyo ndio yule aliyosema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Tumefahamiana uzuri Sasa pointi yangu, unapokuwa na kijiuwezo, aidha una mali, aidha una ilmu, aidha una chochote, mtu anapokuja kukuomba msaada, basi faqula lahu qawlan layyina, tumia kauli iliyokuwa laini nzuri. Kama yule mtu huna nia ya kutaka kumsaidia, aidha kipesa, aidha kwa vyovyote vile, kimali, au kaja kukuomba mchango wa msaada wa mawazo, bana mimi kutokana na hali yangu 1 2 3, hebu nifanyeje hapa? Kama huna nia ya kumsaidia, basi faqula lahu qawlan layyina, mwambie bwana kutokana na hilo mimi sina utaalamu nalo sana, lakini nitalifanyia kazi kwa watu wenye kujua, alafu nitakujulisha. Yani faqula lahu qawlan layyina, yani wewe mwambie maneno mazuri, mwambie maneno mazuri. Sasa inawezekana huyu ambaye anayekuja kukuomba kwako kitu fulani, iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamfanya kuwa juu, alafu na wewe ukataka kuhitajia jambo kwake, kwa sababu mwanzo ulishamropokea na ulishamuona kwamba ana msumbufu, ulishamuona mzembe. Yani kama kaja kuomba hela ukamchukulia huyo ni mzembe, kama kaja kukuomba kitu fulani ukaja kumchukulia kwamba huyu, kama kaja kufanya kitu fulani basi unasema huyu bana mjinga, hawezi kujituma. Umeshanifahamu vizuri Kama kaja kukuomba ushauri labda wa mke,
kwa mfano labda ana magomvi na mkewe, wewe unaanza kumdharau na kusema kwamba huyu bwana akili zake sio mzuri bwana, anashindwa hata kummanage mke bwana, mpaka mke wake yeye aje kututaka ushauri sisi. Ukikuta mtu ananyanyua kiguu mosi kiguu pili kuja kukutaka ushauri, basi hebu mpe ushauri uliokuwa mzuri. Ndugu yangu mtazamaji, kwa nini nimezungumza hili jambo? Mmoja katika watu, sitaki kumtaja jina na sitaki kumgusia ni nani ili msije mkamjua, ni katika watu huyu bwana maskini ya Mungu alikuwa na ndugu zake. Kisa waka kimetokea, na wanasema usimdharau mtu kwa hali yake. Ana ilmu, ana mali, hana uwezo, hana chochote, usimdharau, kwa sababu asa Mwenyezi Mungu inawezekana huyu unayemdharau huyu siku moja Allah atakuja kumnyanyua akamfanya mtu fulani. Kwa namna nyingine yoyote ile Allah anaweza kumpa daraja ambayo wewe utamtaka yeye akusaidie na utashindwa, matokeo yake utafedheka. Huyu bwana alikuwa na ndugu zake. Alifaulu masomo fulani. Alifaulu masomo kuendelea. Alikuwa katika mazingira fulani, alipitia kwenye mazingira magumu, aliwataka msaada ndugu wa karibu. Bana naomba unisaidie. Mimi nimekwama 1 2 3. Kila mmoja alikuwa na hamsini zake. Walimuona kama anaigiza. Na hali yake hiyo maisha alikwenda, mmoja katika ndugu zake kaja kumfia miguuni mwake. Yaani yeye ndio katika sehemu za mwisho, akiangalia huku hamna pa kukimbilia, akiangalia huku, mwisho wa siku akabidi amtafute yule ambaye aliomba msaada na hawakumsaidia, ndio alikuja kupambana kwenye maradhi yake mpaka umauti unamchukua, amefia miguuni mwake. Tunaweza tukasema kwa kauli ya namna hiyo. Kuna mwingine alikuwa na uwezo mkubwa, lakini hatimaye siku alimdharau, kumuona kwamba huyu si chochote si lolote, na alikuwa na uwezo wa kumsaidia kwa hali na mali. Lakini mwisho wa siku sasa hivi anataka ushauri kwake. Hapa nifanyeje? Anataka mambo fulani kwake. Hali tayari ishabuma. Ndio maana kwa kukipata kisa hiki ndio nikakuletea ndugu yangu mtazamaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumi asa an yakunu khairan minhum. Enyi watu mlioamini, wasiwadharau kaumu fulani kuwadharau kaumu nyingine. Mtu mmoja asimdharau mtu mwingine. Watu wasiwadharau watu wenzi wao. Yeye akajiona ndo kasoma masala ya ilmu yote, kamaliza, anapeleka kabisa kwa mujibu wa hadithi hii na aya hii, wewe ni mtu wa motoni. Yaani anakuhukumu kabisa kwamba kwa mujibu wa maneno ya mtume na hadithi ya mtume, wewe ni mtu wa motoni. Kumuingiza mtu motoni si kazi yako. Allah akitaka siku ya kiyama anaweza akawaingiza watu motoni na ibada zao na asiulizwe. Mmenifahamu vizuri Sasa kutokana na hilo ndugu yangu, ikiwa Allah yuwakataza katika Qur'ani kwamba wasidharau watu, kuwadharau watu wenzi wao, hasa an yakunu khairan minhum, wende wanaodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko hawa wanaowadharau wenzi wao. Kwa ajili hiyo ndugu yangu, katika maisha usimdharau mtu. Katika maisha usimdharau usiyemjua pia. Yaani mtu humjui alafu kamdharau. Mheshimu usiyemjua, mdharau mara nyingine hata unayemjua. Yaani bora ufanye hivyo. Lakini sio kama ndo kitu kipo sawa, hapana. Yaani in short, usimdharau mtu. Kwa sababu humjui huyu baadaye atakuja kuwa ni nani. Inawezekana huyu unayemdharau saa nyingine ndio tegemezi la familia. Huyu unayemdharau saa nyingine ndio atakayekuja kukuzika wewe. Na wale unayewaona bora saa nyingine wakawasi lolote si chochote. Sasa bwana huyu ndugu zake hawa, mmoja amemfia miguuni mwake, wengine bado wanataka ushauri kutoka kwake, wanaanza kurudi. Na hapo bado Mungu hajamfungulia majambo,
ana hali tu ya kawaida, lakini bado unakuta wale wengine sasa wanataka ushauri kutoka kwa huyu. Ndio maana nikasema nataka leo nikuambie kitu katika maisha. Usimdharau mtu kwa udogo wake, kwa unyonge wake na kwa hali yake. Hasa Mwenyezi Mungu anaweza kumgeuza huyo akawa bosi wako. Hata wafanyakazi hawa unawatumikisha, una duka lako umeweka pale wafanyakazi wanabeba mizigo na nini, basi usimdharau mpaka grade ya mwisho kabisa ukamwona kama takataka vile. La, huyu mfanyakazi anaweza kuja kuwa bosi wako. Huyu mfanyakazi anaweza kuja kuwa bosi wako. Huyo ndo Allah shekhe. Tu'til mulka wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Anauondoa ufalme kwa mtakaye na anampa ufalme amtakaye. Anaweza kuondoa utajiri kwa mtakaye akampa utajiri amtakaye. Akaondoa mali kwa mtu huyu akampa mali huyu. Huyu akamfanya fakiri, huyu akamfanya tajiri. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, ujumbe wa leo na kipindi chetu kwamba usimdharau mtu usiyemjua. Kisa kimetokea leo, watu wale ambao walikopo wakimdharau yule ndugu yao, hatima ya siku yule ndugu yao sasa anaanza kuwa tegemezi na msaada kwao. Mwenyezi Mungu atufahamishe, atupe mioyo ya kuthaminiana sisi kwa sisi. Alafu istoshe fahamu kwamba wewe ni udongo. Istoshe wewe kwamba fahamu wewe ni maiti mtarajiwa. Istoshe kwamba wewe ukifungiwa ukikaa kwenye chumba ama ukafungiwa zaidi ya siku 3-4 bila kuoga, unatoa harufu. Si lolote si chochote wewe. Alafu istoshe kesho yako pia huijui. Usimdharau mtu. Kwa ajili hiyo heshima wanasema ni kitu cha bure, lakini heshima kinaweza kikakuzalishia mambo makubwa sana. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tutaka tukumbushane kwenye hilo. Ndugu zanguni, ile subiani kila ipo. Subiani kila, Allahu akbar, mambo mazito kweli kweli. Subiani kila inawashughulikia kweli mashetani wa kijini. Subiani kila inawashughulikia kisawa sawa mashetani wa kijini. Hidawa mujarabu sana. Allahu akbar. Hapa mafuta Hizbul Bahari tunayo, wale wenye kuyahitaji mtayapata mafuta Hizbul Bahari, kiboko ya kufungua vifungu vya uchawi mwilini. Hapa mao shifa tunayo. Yaliyomkamata mchawi yule Mbagala aliyejigeuza paka, yule mzee aliyejigeuza paka kumbe ni mtu. Hatima ya siku baada ya kumwagiwa mao shifa miguu ya nyuma ikapooza. Ndio haya hapa haya. Ile dawa vidonda vya tumbo tunayo hapa, juruhul batni, na hapa ibtalu sihri tunayo ndugu zangu. Kwa wale wenye kuhitaji basi insha Allah taala wanaweza kutuona na wakapata ili iweze kuwasaidia. Kama unasibiwa na uchawi, unasibiwa na majini, unasibiwa na mashetani, mapepo, nikisema mashetani wengine na waacha njia panda, kwa sababu hii channel haifuatiliwi na Waislamu tu. Hapana, wako wengine rafiki zangu, jamaa zangu ni Wakristo, tunafanya miamala ya kibinadamu kama kawaida. Sasa mara nyingine nikisema mashetani nakuwa nawaacha kama njia ya panda. Mapepo na mashetani ndo hao. Kwa upande wenzetu upande wa pili wao wanapenda kutumia neno mapepo. Tunapenda kutumia neno mashetani, lakini ni hao mashetani. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, ukihitaji subiani kila ipo kwa ajili ya kuwashughulikia mashetani wa kijini na mao shifa hapo. Alafu kuna watu wananiuliza, Maalim Shabani, tunataka adhkari. Hizi adhkari unaziuza shilingi ngapi? Inshallah tutakuja kuelezana kipindi kijacho, Allah kitupa nguvu. Nitawaelezeni hizi adhkari na zinapatikana vipi, wala msiwe na wasiwasi. Mimi nipo kwa ajili yenu inshallah taala. Yako mambo ninayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na msinisahau kwenye dua zenu. Nitawaelekezeni hizi adhkari, gharama yake nitawaelekezeni gharama yake ni kiasi gani. Hizi adhkari zinazowatesa wanga na wachawi huko mtaani, hizi hapa zinawatesa wanga na wachawi mtaani, wanaziogopa. Zina karatasi 3 tu hizi ukiona kawaida tu, lakini sio kawaida. Allah wafanyie wepesi, awafungue vifungo vyenu, awape riziki kubwa, awajalie watoto msiokuwa na watoto, awajalie wake msiokuwa na wake, na Mwenyezi Mungu ajalie waume waliokuwa bora na wake waliokuwa bora. Uhibbukum fillahi, na wapendeni sana sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yenu nyuma kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultani, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi Khamisi ibn Kimaka, bila kumsahau ndugu yetu Khamisi ibn Kimaka akihakikisha majambo yanakwenda kwa weledi kweli kweli. Na mimi ndugu yako Maalim Shabani, tupatikana Mbande mwisho hapa Maalim Shabani Dua Center. Karibuni sana sana sana, tunawakaribisha. Wassalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufaganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.